Tumemua. See the river, kuna nikusho tunakuja. Acha. Usi show man. Hey, don't go easy. Wewe wala. Ini waganis jo. Waganis aje. Tumelikuwa afikiria ni mochi ya kuenda kwa mababi jo. Ah, sasa si tukwanza tusikie anaweza kuwa akitaka kutuambia, pengine itatuomosha. Ah, ina mambo ina. Elgi jo. Ina mambo. Ah, usi hofu. Ni nani? Tumemwok. Monchoka. Karibuni. Ifire. Eh? Ingieni, mko na Monchoka? Niko na Monchoka, tumemwok tuweza hapa. Uni nani? Eve Mungai mwenyewe. Ngumi ni ngapi? Mjamo. Ngumi ni ngapi? Umekasirika ndugu yangu. Ngumi ni ngapi bana? Na uko na manini, inaitwaje? Mangoto. Karibuni nyumbani hapa. Hapa ndio welcome to Athi City. Hapa ndio tunatulia, tuna relax. Master, unajua master tunapenda kujificha mara nyingi. Star tunajificha. Unaficha white. Tunasema unaficha white kwa lugha ya Sheng. Si ndio mabombe? Kwa Sheng unasema tunaficha white, mabombe wa hii area. Mabonde magani unasema wewe? Ni best of yangu. Huyo nani onge? Ati nini hawa? Bana nipe Sofia yangu bana. Ilikuja aje hapa jamani? Hii tabia kukuja kwangu unaambia bibi yangu akupe stofu wachana na yeye. Ilikuja aje hapa nani? Unajua acha nikwambie kitu. Bana acha kufunga mfungo mdomo yangu. Acha nikwambie kitu. Hapana. Na mimi na unanitoa gota unanileta gota hii. Usianze hizo, tulia tusikie nini anataka kutuambia. Tulia. Si jamani kwa kufikiria ni stajo ako kama billboard huku jo tena unanileta gota. Yeye anafanya vitu passion ndio mtu anakimbilia kwanza. Si ati yeye ana mambo na kidoni. Yeye ni msemi simple. Acha niwaambie. Huyo unajua mara nyingi kuna gasi yangu ilikuwa kuna mimi wanatumia ile gasi kubwa. Sasa ile gasi ilikuwa kuna historia nilikuwa fani ni washo history ilikuwa mokre design ya mbachu kwa sababu gasi yangu wakati ilienda nikashindwa ndafanyaje. Kumbe amekuja amesahau stove yake hapo lakini binadamu buda. Tupeleke nari yangu metuitia nini? Mmekuja ni ukweli. So kitu ambacho nimwaitia hapa ni moja. Unajua mimi pia ni msanii. Na mimi naandika nyimbo nyingi sana. Nadhani ni ku DM nikakwambia. Hii si wimbo tu ambao ni ukweli. Hii si wimbo tu ambao nimeandika. Lala area. Mtaachana ya bahati na Diana mimi ndo niliandika. Hiyo mimi ndo niliandika. Na nikawapatia na roho safi. Nikasema hata wakiachana waachane tu lakini wimbo nimewapatia na roho safi. Hiyo ni ya kwanza. Si ndio? Aturudi kwa hii nyingine hii ya Likiba hii yenyewe alilimba juzi yakipaga yo. Hiyo nilipatia Likiba na hata ndururu ya yosi sijakula. Hata shilingi moja ndururu sijakula. Willy possessed. Nilimuuzia prakata. Hata ndururu ya prakata sijakula hata shilingi moja. Ligi zini. Tuache kubanja nyingi juu na banja moja. Wewe piga mboka yako tutangu. Mboka gani tuna mimi nafanya? Mimi sifanyagi mboka. Mimi nafanya shughuli clean. Ndio maana hii kazi nafanya for passion. Umedai wewe ni msanii. Sinadai kuku hard man. Mr. Kuna hata zingine nilikuwa nimeandika hapa. Sio hiyo peke yake. Line zingine nilikuwa nimeandika hapa. Kuna mstari nilikuwa nimeandika hapa. Sio kwa mstari gani ile. Ndio yale nilichapisha. Na wanao tukizinama, na wanao tukizinama, dukre, mokre magofdazi. Ini uwaga ni. Nisikia tu kidogo. Zingri tingli na machuni, mazingwan, sisi tu na mokre na makredo, ni magwazi. Mabuzu na mabuzu ndani ya Kanairo, mabuzu ndani ya buzu ndani ya Kanairo, mabuzu na mabuzu ndani ya Kanairo, tuna mokre, tingli tuna gufduazis. Hii ni Sheng, mtu wezi sikia, yani hii wezi sikia, hii watu wezi sikia, hii watu watatoroka hii. Hiyo ni ulaga laiba na unanichapia bana. Ya kwanza unatumia mistari za miai, alafu unabanja hapa nini. Sasa unanipatia collab ama unipatia, ndugu yangu. Kolabo na una banja uwagani.
Anakuwe ni hapo. Sikia, mimi pia nataka niingie Gota City, niwasaidie, niwapeleke mahali, mfike mahali kama Gota City. Si ati siwezi wasaidia. Na ndio maana nikaandika mstari na nikachapisha. Mimi si mjinga, nimeenda mpaka nimechapisha kwa nini? Tunamokre, ngumgumi jamo tunamokre na kinduklu. Tunamokre na kinduklu ngumi jamo. Ah, eh waganis. Hivi jo, hii ni laga la ibana. Eh, buda kau na jina uo venye una jina uo. Monchoka jo uingie studio banja hizo uaganis huko. Pia minta make it siku moja tu. I'm still young. Lakini kwa kweli, nilikuwa naimba ni mkiulizo. Depression? Well, I'm not. Rudishia stove yangu.